Habari za mdau. Kwa majina naitwa Mwalimu Shafijoni, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la maarifa ya jamii darasa la 5, mada ya jinsi wakoloni walivyoweza kuigawa Afrika. Wakoloni walivyoweza kuigawa Afrika. Katika sura ya 5 umejifunza uhusiano kati ya Tanzania na nchi za Ulaya na Asia kabla ya wakoloni. Katika sura hii utajifunza jinsi wakoloni walivyogawana Afrika. Watanzania na nchi za Ulaya na Asia kabla ya wakoloni. Vile vile utajifunza sababu za kugawana makoloni, maeneo yaliyogombewa zaidi na mgawanyo wa Afrika Mashariki. Tuone sababu za kugawana kwa makoloni. Maendeleo ya viwanda katika nchi za Ulaya yalisababisha ushindani miongoni mwa mataifa ya kibeberu katika robo ya mwisho ya karne ya 19. Kwa hiyo kutokana na maendeleo ya viwanda katika hizo nchi za kibeberu yalisababisha migogoro, ilisababisha ushindani miongoni mwa mataifa katika hizo nchi za kibeberu katika karne ya 19. Kwa kuwa maendeleo ya viwanda viliibuka kwa kasi kubwa, kwa hiyo ilisababisha ushindani. Kama ushindani wa viwanda, ilibidi kila sehemu ili waweze kupata malighafi ambazo zitasaidia kuboresha viwanda vyao. Kwa hivyo kuliibuka na ushindani mkubwa wa kuweza kutafuta malighafi ambazo zitatumika kwenye viwanda vyao. Ushindani na migogoro mkubwa miongoni mwa mataifa ya kibeberu katika ushindani na migogoro mikubwa miongoni mwao ulikuwa katika namna ya kupata masoko ya bidhaa za viwandani. Kwa hiyo ushindani katika masoko, ushindani katika hizo nchi zao ilikuwa ni kupata masoko ya kuuzia bidhaa zao au kupata masoko ya kupeleka hizo bidhaa zao ambazo walikuwa wanatengeneza. Vile vile kupata malighafi, vibarua wa gharama. Vile vile ilikuwa ni kupata malighafi na vibarua wa gharama nafuu. Kwa hiyo lengo lingine walikuwa ni kuweza kupata malighafi ambazo zitatumika katika viwanda vyao, na vile vile kupata vibarua ambao watafanya kazi kwa gharama nafuu. Na vile vile kupata maeneo ya kuwekeza vitegea uchumi. Na muda mwingine ili kuweza kupata maeneo mbalimbali ambayo yataweza kuwekeza vitegea uchumi vyao. Ushindani katika kupata mahitaji haya ulisababisha wasiwasi mkubwa. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba ushindani katika kupata mahitaji haya yalisababisha wasiwasi mkubwa baina ya mataifa ya Ulaya. Hali hii ilitishia amani na kuonesha hatari ya kutokea kwa vita baina yao. Kwa hiyo hali ya ushindani ulisababisha kutoweka kwa amani. Hayo ilisababisha hali ya kutokea kwa vita miongoni mwao. Kutokana na hali hiyo, kiongozi wa baina ya mataifa ya Ulaya wa Ujerumani, Kansela Otto von Bismarck, aliamua kuitisha mkutano haraka kutoka Berlin ili kuepusha janga la vita. Kwa hiyo kuona hali hii ambayo hatari, hali ambayo iliweza kupelekea vita, kiongozi huyu wa Ujerumani ambaye anajulikana kwa jina la Otto von Bismarck aliamua kuitisha mkutano huko Berlin ili kuepusha janga la vita. Mkutano wa Berlin ulianza mwaka Novemba 1884 na kumalizika mwaka 1885, ambayo ilikuwa ni Februari 85. Kwa hiyo ulianza Novemba 84 na kumalizika Februari 1885. Mataifa yaliyohudhuria mkutano wa Berlin ni Ujerumani, Ufaransa, Uingereza, Ubelgiji, Hispania, Ureno, Italia, Uturuki, Austria-Hungary na Uswisi. Mataifa haya ya kibeberu yalikubaliana na kuweka masharti kuhusu jinsi ya kuigawa Afrika. Kwa hiyo katika mkutano huu, haya mataifa ya kibeberu yalikubaliana namna gani wataweza kuweza kuigawa Afrika. Masharti yao yalikuwa ni kama ifuatavyo. Moja, taifa lote liloshika sehemu yote ya pwani ya Afrika kama ilivyo kwa Afrika Mashariki ya Ujerumani lazima litoe taarifa kwa nchi nyingine za Ulaya. Kwa hiyo sharti la kwanza lilikuwa kwa ile nchi yote ambayo ilikuwa imeshika pwani mwa Afrika iweze kutoa taarifa kwa nchi za Ulaya. Sharti la pili, taifa la Ulaya lazima lionyeshe uwezo wa kutawala sehemu inayomiliki. Sharti la pili ni kwamba lazima uweze kutoa taarifa kuonesha uwezo wa kumiliki ile sehemu ambayo unakuwa unaimiliki.
Sharti la tatu, mfalme Leopold wa Ubelgiji alitambuliwa kuwa mtawala wa Kongo na Waingereza waliotambuliwa kuwa watawala katika eneo la mto Niger. Kwa hiyo tunajua kwamba mfalme Leopold wa Ubelgiji alitambuliwa kwamba kwa huyo ni mtawala wa Kongo na Waingereza walitambuliwa kuwa watawala wa eneo la mto Niger. Lakini mataifa yalikubaliana kuwa mito mikubwa kama vile Niger, Congo, Senegal na Zambezi itumike kwa usafiri na iwe wazi kwa mataifa yote. Kwa hiyo vile vile katika masharti yao kwamba walikubaliana mikati mito mikubwa yote iwe mito ya wazi ambayo ili waweze kusafirisha ili watumie katika njia za usafiri. Sharti nyingine kuweza kukomesha biashara ya utumwa ndani ya makoloni yao. Sharti nyingine ambayo walikuwa wameweka ni kuweza kukomesha utumwa, biashara zilizokuwa zinaendelea za utumwa ndani ya mataifa yao, ndani ya koloni lao. Kumalizika kwa mkutano wa Berlin mwaka 1885 kulianzisha mapambano na uvamizi wa bara la Afrika ikiwemo Afrika Mashariki ya Wajerumani. Mabeberu walianza kuichukua maeneo yaliyokuwa chini ya Afrika. Ukuaji huo ulifanyika katika maeneo ambayo wamishonari, wapelelezi na wafanyabiashara walikuwepo na kusaini mikataba ya ulaghai. Sasa tuone mbinu ambazo zilikuwa zitumiwa na mabeberu. Mbinu zilizotumiwa na mabeberu. Mabeberu walitumia makampuni ya kibiashara katika kueneza na kusimamia utawala wa koloni. Tunaambia kwamba hawa mabeberu waliweza kutumia makampuni mbalimbali ya kibiashara ambayo haya makampuni wanatumiza katika kusimamia kueneza ukoloni. Mfano makampuni yao ni kama vile makampuni ya Jerumani ya Afrika Mashariki iliyokuwa chini ya Karl Peters na kampuni ya Uingereza ya Afrika Mashariki iliyokuwa chini ya William Macnon. Mabeberu na makampuni yao mwanzoni walitumia ulaghai wa mikataba. Kwa mwanzoni makampuni haya mabepari waliweza kutumia mikataba ya ulaghai. Wananchi walipogundua ulaghai huo walikataa kuheshimu mikataba hiyo. Kwa hiyo wananchi baada ya kugundua kwamba walikuwa wanatumia mikataba ya ulaghai, waliamua kukataa ile mikataba. Ndipo mabeberu walipoanzisha vita vya uvamizi dhidi ya upinzani huo. Kwa hiyo mabeberu baada ya kuona wananchi wanakataa ile mikataba ya ulaghai, wakaamua kuanzisha vita dhidi ya upinzani huo au uvamizi huo. Vita hivyo vililenga katika maeneo ambayo yalikuwa hayajaingiliwa na mabeberu wengine. Kwa hiyo vita hivyo vililenga yale maeneo ambayo yalikuwa hayajaingiliwa na mabeberu wengine pamoja na kuimarisha tawala zao. Walikuwa na lengo la kuweza kuangusha wale sehemu zile ambazo hawajaingia mabeberu na kuweza kuimarisha tawala zao. Zoezi la kwanza. Kwa hiyo kuna zoezi hapa ambalo tutafanya kutokana na jitu hicho funzo katika kipengele cha kwanza. Tuangalie sasa mapambano katika mgawanyo wa Afrika. Mapambano katika mgawanyo wa Afrika. Mapambano ya kuligawa bara la Afrika yaliendelea hadi mwaka 1900. Kufikia mwaka huo, mgawanyo wa bara la Afrika ulikuwa umekamilika. Uingereza ilikuwa imechukua nchi zifuatazo: Gambia, Sierra Leone, Gold Coast au Ghana, Nigeria, Afrika Kusini, Beachland, Botswana, Rhodesia ya Kusini, Zimbabwe, Rhodesia ya Kaskazini, Zambia, Basoto, kwenye mabano Lesotho, Swaziland, Nyasaland au Malawi. Zanzibar, British East Africa, ambayo ni Kenya, Uganda na sehemu ya Somalia, Sudani na Misri. Ufaransa nayo ilipata makoloni yafuatayo: Ufaransa nayo ilipata makoloni kama vile Tunisia, Algeria, Morocco, Congo, Brazil, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Gabon na koloni la Afrika Magharibi ambalo baadaye liliganya katika makoloni ya Mauritania, Senegal, Guinea, Mali, Burkina Faso, Ivory Coast, Niger, Nadaio na Chadi. Wafaransa pia nao walichukua sehemu ya Somalia. Wabelgiji walichukua Kongo, Wajerumani walinyakua Kameruni, Togo, Namibia na Afrika ya Wajerumani, Afrika Mashariki ya Wajerumani ambayo ilikuwa ni Tanganyika, Burundi na Rwanda. Wataliano nao walichukua sehemu kama vile Libya na sehemu ya Somalia. Waleno walipata Angola, Msumbiji, Guinea Bissau, visiwa vya Cape Verde,
Sao Tome na Principe. Hispania. Hispania ilishika Sahara ya Magharibi. Kwa hiyo tunaona hizo ni sehemu ambazo walikuwa wakoloni ambao wametoka huko kuja kuja Afrika, waliweza kuichukua. Tumeona kila nchi na eneo lake ambalo wamechukua au wamechukua. Tuangalie sasa maeneo ambayo yalikuwa yamegombewa zaidi. Baadhi ya maeneo yaligombewa zaidi na mataifa ya Ulaya kutokana na fursa zilizokuwepo katika maeneo hayo. Kwa hiyo tunaona katika hizo fursa maeneo ambayo yalikuwa yamegombaniwa. Hayo maeneo yaligombaniwa zaidi kivipi? Kwa sababu kulikuwa na fursa. Mfano vile ukanda wa pwani ambao ulikuwa na vituo muhimu vya kibiashara. Katika maeneo hayo yaligombaniwa ulikuwa na upande ukanda wa pwani. Ukanda wa pwani ulikuwa na vituo vingi vya biashara ambapo kila mtu alitajika, alihitaji aweze kufanya biashara. Kwa hiyo kama kwa namna hiyo ndio ilisababisha waweze kugombaniana huko kando wa pwani. B, maeneo yenye rutuba na hali nzuri ya hewa kwa ajili ya kilimo na makazi. Waliweza kugombania maeneo yote ambayo yalikuwa na rutuba ambayo tasaidia wao kuweza kufanya shughuli zao za kilimo na kuanzisha makazi. C, sehemu zenye maziwa makubwa na mito kwa ajili ya urahisi wa usafirishaji wa bidhaa na malighafi zao za viwandani. Sehemu zile zenye mito na maziwa makubwa kwa ajili ya kurahisisha tendo la usafirishaji kupitia njia ya maji. Nazo ni maeneo kama hayo yalikuwa yameweza kugombaniwa kwa kiasi kikubwa. Katika Tanganyika walivutiwa zaidi katika maeneo ya Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa na Ziwa Victoria. D, ardhi yenye madini na rasilimali zingine kama vile misitu na wanyama. Kwa vile vile sehemu zile ambazo kulikuwa na ardhi ambayo ilikuwa na madini, waliweza kupandana kwa kiasi kikubwa misitu na wanyama. Tuone mgawanyo wa Afrika Mashariki. Mgawanyo wa Afrika Mashariki. Baada ya makubaliano ya mkutano wa Berlin, hatua iliyofuata ilikuwa ni kugawana makoloni ya Afrika Mashariki baina ya mataifa hayo ya kibepari. Wahusika wakuu waliogombana Afrika Mashariki walikuwa ni Wajerumani na Waingereza. Mgawanyo huo ulifanyika mwaka 1886 na 1890. Katika kugawa Afrika Mashariki, mikataba miwili ilitumika kati ya Wajerumani na Waingereza. Namba moja, mkataba wa mwaka 1886. Mwaka 1886 serikali ya Ujerumani, Uingereza na Zanzibar chini ya sultani ya sultani walikutana kwa lengo la kuigawa Afrika Mashariki, kuigawa Afrika ya kati ya mataifa hayo. Katika mkataba huo Wajerumani walipewa eneo la Tanganyika, Rwanda na Burundi ambao liliitwa Afrika Mashariki ya Wajerumani. Pia eneo la Witu hadi kaskazini mwa Mombasa lilitambuliwa kuwa chini ya Ujerumani. Waingereza wakaipata Kenya. Sultani alibakiwa na eneo la visiwani vya Pemba, Unguja na eneo la kilomita 16 pwani ya Afrika Mashariki. Katika makubaliano hayo, mataifa haya yalikuwa hakuna kuingiliana tena katika maeneo yaliyogawana. Kwa hiyo tunaona mfano wetu katika kielezo hapa. Ramani ya Afrika Mashariki baada ya mkataba wa kwanza. Baada ya kugawana mkataba wa 1886 ndio Afrika Mashariki iliweza kugawiwa kama hivyo tunavyoona katika hii ramani yetu. Kwa hiyo hizi ndio kwa sehemu ambazo zilikuwa zimetenganisha huu mpaka. Hivi ndio visiwa ambavyo tunaona, hivi visiwa viwili ndio ambavyo alikuwa mbaki wanavyo sultani. Lakini haya maeneo mengine alikuwa ameweza ameshayagawa kwa Wajerumani. Tuangalie mkataba wa pili, ulikuwa mkataba wa Helgoland wa mwaka 1890. Mkataba wa mwaka 1890 ulijulikana kuwa kama mkataba wa Helgoland ambapo ulikuwa na lengo la kurekebisha ule wa mwaka 1886. Lengo wa mkataba wa mwaka 1886 ni kurekebisha. Lengo la mkataba wa mwaka 1890 ni kurekebisha ule mkataba au mgawanyo uliotokana na mkataba wa mwaka 1886. Mkataba huu ulifanyika katika serikali ya Uingereza na Ujerumani. Madhumuni yake ilikuwa ni kurekebisha mipaka. Madhumuni yake ilikuwa ni kuweza kurekebisha mipaka ya mwaka 1886 na kugawana upya sehemu zilizokuwa hazijagawiwa. Mfano Uganda, mkataba wa Helgoland ulitumiwa, ulihitimishwa na kuweka makubaliano kadhaa ili kuepuka migogoro. Kwa tuone hiyo makubaliano ambayo yalikuwa yamefanyika katika huo mkutano au katika huo mkutano wa mwaka 1890 au mkutano wa Helgoland.
Maeneo ya utawala kutoka mashariki mpaka magharibi mwa ziwa Victoria yaliongezewa. Hivyo Uganda ikawa chini ya Uingereza. Namba mbili, Ujerumani ilikubali Uingereza itawale Witu, Zanzibari na eneo lote lililokuwa chini ya himaya ya sultani. Namba tatu, Uingereza ilikubali kuachia kisiwa cha Heligoland kilichopo Ujerumani katika bahari ya kaskazini. Wajerumani walihitaji kisiwa hicho kwa sababu kulikuwa na kituo muhimu cha jeshi la majini. Kwa hiyo tunaona hapa kielelezo mkataba wa Heligoland, kielelezo kinaonyesha picha ya Afrika Mashariki au ramani ya Afrika Mashariki baada ya mkataba wa Heligoland. Kwa hiyo mpaka kufika hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kuna zoezi lakini ambao utafanya kupima umejifunza nini au umeelewa nini kuhusu